Bala, questa musica italiana. Devi capire una cosa, è una canzone speciale, si chiama Manzele. Questa sera abbiamo concerto, una sorpresa per te. Pacamuse, bala, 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 Manzele. Ballare con la forza, come sei Giovanni, con piedi, con le mani, porca puzzola, sei buona. Bala, bale, bala, Manzele. Bala, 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 Manzele. Bala, bala, bale. Mr. Bado aka Kuhu Safi. Kuhu Safi. Shaireni. Umuzima. Nashukuru. Mr. Bado, karibu sana Msenangu FM. Asante sana. Unajisikiaje kwanza kufika Msenangu FM? Mimi nasikia furaha sana. Faraja kubwa kabisa, ni studio la nguvu. Ndio. Hapa ndio nyumba hehu. Haha, ndio hehu. Mr. Bado, kwanza hongera. Asante. Hongera kwa zile kazi unazozifanya. Kwanza yani wewe ni icon. Hivi unajua kwamba wewe ni icon, Mr. Bado? Anajua lakini siringi mimi. Anajua ukiringa ndio watu wanasema yule anajiringa watu mitulia. Najua tu lakini naweka chini ya maji sababu ni nyinyi. Ndio. Na ambao mmenifanya mimi ni icon. Nawashukuru sana. Najua kuna yule mtazamaji msikilizaji anauliza, huyu kweli ni icon wa kivipi? Mr. Bado, na wewe umeweza kutambulisha muziki wa kinyumbani Mwanzele na maanisha kwa mataifa mengine. Ndio. Yani hongera kubwa sana kaka. Asante sana. Siri ni gani bro? Siri huwa ni kupenda cha kwako. Mm. Ukipenda, ukitambua cha kwako, ukithamini cha kwako, moja kwa moja basi watu pia watakurudishia asante ile ambayo ni kukuthamini. Kwa hivyo mimi nilipenda cha kwangu, sikudharau cha kwangu. Na ukweli ni kwamba ilianza safari mbali. Ndio. Ilianza safari mbali. Ndio. Ninakumbuka mimi nikiingia kwa studio nikiimba nyimbo, wengine wanaimba Kiswahili, nikiimba Kigiriama, na mbona ameimba Kishamba huyo. Ndio. Wanaimba ushamba, nyimbo za Kishamba. Ndio. Nikasema sifi moyo wala hapafi mtu hapa. Ndio. Mpaka sasa tumefikia hapa, mimi kwa sasa kila mmoja atakayeimba hata Kiswahili lazima pia aeke kimjikenda. Ndio. Kuna mimi ni mwalimu. Mwalimwe, mwalimwe. Zakala da kitari minoko safi goloza mkono zulu mwalimu. Mr. Bado, nataka tuongelee pia hii transformation. No. Mimi nilivyo